Tunaona ndugu jamaa na marafiki wamefika kuweza kuifariji familia. Tunamwona pale mkewe ambaye ni Dr. Barbara Magoha akiwa pamoja na watu wengine hapo. Tunaona wanawake kwa wingi pale, pengine wamekuja kumpatia kumfariji mjane huyu ambaye ameachwa na Profesa George Magoha. Nikupe tu wasifu wake kidogo tukiendelea kutizama picha hizo. Ni kwamba Profesa George Magoha alizaliwa mwaka 1952 huko Kisumu. Alihamia Nairobi alipokuwa na umri wa miaka 6 baada ya kuanza kuugua ugonjwa wa pumu. Alisomea kwenye shule ya msingi ya Dr. David Livingstone hapa Nairobi na kisha akajiunga na shule ya upili ya wavulana ya Starehe. Akaendelea na masomo katika shule ya Strathmore. Magoha alipata ufadhili wa masomo ambapo alielekea katika chuo kikuu cha Lagos nchini Nigeria ambapo alisomea udaktari. Masomo yake yalimpeleka hadi chuo kikuu cha mafunzo huko Lagos, chuo cha University College mjini Ibadan na kisha chuo cha uzamifu wa udaktari cha Royal nchini Uingereza. Profesa Magoha alikuwa mtaalam wa masala ya kiume. Mwishoni mwa mwaka wa 90 Magoha aliteuliwa kuwa mwenyekiti na mwalimu mkuu wa chuo cha mafunzo ya afya na kisha naibu wa chancellor wa chuo kikuu cha Nairobi. Mwaka 2005 aliteuliwa naibu chancellor wa chuo hicho. Atakumbukwa kwa kuleta nidhamu miongoni mwa wafanyikazi wa chuo hicho pamoja na wanafunzi kama alivyotueleza hapa Profesa Mogambi. Na mwaka 2016 aliteuliwa kama mwenyekiti wa baraza la kitaifa la mitihani nchini NEC ambapo alianzisha harakati za kukabiliana na udanganyifu na wizi wa mitihani. Anatambuliwa kwa kukabiliana vilivyo na waliokuwa kiendesha sakata za wizi wa mitihani. Kisha mnamo Machi mosi mwaka 2019 aliteuliwa kuwa waziri wa elimu chini ya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na kuapishwa rasmi mnamo Machi 26. Alishikilia wadhifa huo hadi baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Profesa amemwacha mkewe ambaye ni Dr. Barbara Magoha pamoja na mwana wao ambaye ni Dr. Michael Magoha. Picha hizo za moja kwa moja kutoka nyumbani kwake huko Lavington. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge yuko huko, baadaye atakuwa ametuandalia kwa kina tu taarifa ambayo atakuwa anatueleza mipango ambayo pengine inapangwa na familia pamoja na taratibu ambazo zitakuwa zinaendelea kabla ya siku ya kwenda kumpumzisha Dr. ama Profesa George Magoha. Upande mwingine hapa kuna rambirambi ambazo zinatolewa pia na watazamaji wetu. Huyu anasema tumempoteza kiongozi wa maana sana. Tunamkumbuka kwa msimamo wake thabiti kuona wanafunzi wakiwa shuleni. Mola ilaze roho yake penye wema. Anajiita Peter kutoka Nyamira. Faith Laura anasema amehuzunika sana na kifo cha Magoha kwa maana alikuwa mchapakazi sana haswa katika sekta ya elimu. Alafu kuna Moses Masinde kutoka Luhuna Bungoma anasema namkumbuka Magoha kama shujaa wa exam kwa education. Mola mlaze mahala pema na ifariji familia kwa msiba waliopata. Uhevi kutoka Kakamega anasema Profesa Magoha alikuwa jasiri na mwenye msimamo. Isitoshe uongozi wake ulikuwa bora. Roho yake ilazwe mahala pema. Viongozi nao humu nchini walikuwa pia miongoni mwa wengi tu ambao walitoa risala za rambirambi wakiongozwa na Rais William Ruto. Rais William Ruto aliliongoza taifa jana kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha. Katika risala yake alisema kwamba Magoha ni mzalendo wa hali ya juu, mtu ambaye alikuwa anachukua majukumu yake kwa kujitolea na alikuwa anatekeleza majukumu yake ipasavyo. Rais amesema kwamba anajivunia kufanya kazi na marehemu Profesa Magoha katika baraza la mawaziri. Kiongozi wa Azimio naye Raila Odinga pia ni miongoni mwa wale ambao jana walikuwa miongoni mwa watu waliotuma risala zao za rambirambi. Katika ujumbe wake Raila alisema kwamba marehemu Profesa Magoha amekuwa kiongozi shupavu aliyeenziwa na wengi, msomi tajika
na aliyetekeleza majukumu yake kwa ufasaha. Na kwa upande wake, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta naye pia amesema amehuzunika kwa kumpoteza rafiki yake mkubwa wakati ambapo alikuwa na msiba wa kumuomboleza kakake. Nami naarifiwa kwamba Profesa Magoha alikuwa amempoteza kakake na familia ilikuwa katika harakati za kufanya za kuandaa mazishi. Kwa hivyo ni pigo mara mbili kwa familia hiyo. Na ndio maana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesema kwamba huzuni kubwa imempata yeye kwa kumpoteza rafiki yake wa karibu wakati ambapo alikuwa na msiba wa kumuomboleza kaka yake.